Huyu atatuletea mimba. Kwa kwanza kufa kwa ajili ya mapenzi ni mimi. Hili unalolifanya utakuja kulijutia. Yani wewe ni ngoma. Ni naye. Ha. Hapa mtaani kuna watu wanaheshimika. Au unanikejeli? Yani mimi nitoe mguu wangu hapa niende nikamwambia msamaha kwa yule mzee. Baba pambana. Ujeuli mwisho lombo. Siogopi kima wala mende. Ukiingia tauni hapa kila mtu mheshimu, kila mtu ana kabila lake. Unatia huruma wewe jamani. Mm. Yule ndo mtu wa kwanza kumtia kofi mkoloni. Bendera kishaanza kazi. Inabidi kazi yako hiyo kusafisha huko ndani. Ha! Bendera amesimamishwa kazi. Tafuta kazi nyingine. Nimekuonga. Ndio Bendera wewe. Lakini ulivyoingia ndani kibanga hapo kajayuka hiyo. Mimi napenda kazi mambo ya mbele. Ofisa kuvatai kweli. Usinitafute. Utaiona dunia chungu. Utuambie yote. Nyumbani mke wangu nimwambia nafanya kazi ofisini. Ah, nimerudi na nukia mavi ya ng'ombe. Tunaendana tu. So where are you going, Bendera? Oh. We Bendera, Bendera.